Leo siku ndani ya Madi TV. Simple things as earrings. Earrings, Judith, unaninyima earrings. But siku nyimi ya lakini uwezi kuvaa earrings zangu, kwa nini uelewi simple? Umefanya kazi yako. Lakini mimi nikifanya hautakuwa salama hata kidogo. Lati. Mimi ni mwathirika. Uhuru na garama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.